to health concerns. Stakeholders in the health sector from Meru, Tharaka Nithi and Isiolo counties have raised concern over an increase in tuberculosis infections in the country. The health practitioners are warning that by 2030, Kenya will no longer qualify for international support against tuberculosis. The leaders are now calling for a public-private partnership and more funding from the government to fight against tuberculosis. Ile pesa inahitajika ni nyingi, matumizi sana sana kutibu ugonjwa inahitaji pesa mingi. Kwa hivyo tunaomba tu serikali kuu iweze kuongeza the allocation, especially in the health sector, so that this program can be supported well. Tukishirikiana na Katusi, Lameru, Isiolo na Tharaka Nithi, tunasaidiana kuhakikisha kwamba ugonjwa wa kifua kikuu umeweza kudhibitiwa na kuhakikisha kwamba imeondolewa na iweze kuwa isiwe sumbufu tena kwa wananchi.